denke ich ja. Mmejaza hivi abiria? Mbona mmejaza namna ya abiria? Kwa nini ujaze hivi abiria? Umeshachukua nauli? Umeshachukua nauli na ofisi wa si akaondoka bila kulipa. Sawa. Hamna neno. Basi sawa, mimi ngoja nitoke niende mjini. Sawa. Tuvuke hapa, hamna gari. Haya. Tuvuke hapa. Mimi naenda kuchukua nani hapo, nataka niende mjini. Kwa hiyo utashughulikia pale shambani kidogo. Sawa? Haya, hamna neno. Haya, baadaye. Haya basi, nikirudi tutawasiliana zaidi. Haya, naenda mjini. Ah, vipi? Ah, ve. Bwana za kwako. Baraba bwana. Bwana majukumu. Ah, safi. Mnaendeleaje? Safi bwana. Ah, naona sasa hivi naona hapa muda wote huko hapa. Tupo majirani zako bwana. Ya, najua wewe jirani. Kwa sababu nyumbani kwenu mmekuwa mnasaidia maji ya kunywa. Ah, najua sana. Aliniambia wife bwana. Wanatusaidia hata jana. Jua likiwa kali kidogo mnaenda mnajipumzisha pale. Jana yenyewe chakula cha mchana tumekula hapo hapo nyumbani. Ah, huyu mfanyakazi wangu alikuletea? Hongera sana. Mambo mengine vipi la kimajukumu? Kazi? Kazi njema. Okay, mnapiga kazi? Naendelea vizuri. Ya, kazi iendelee. Mama kauli yake sana. Lakini wewe nimejifunza kwamba ni jirani mwema. Sana sana. Na maeneo mengine huwa tunasimama. Alafu watu wengine wana ngoja niongee nao. Hawakusaidia hata maji. Okay, kwa hiyo safi sana. Salama Mko salama? Tuko salama. Hamna shida yoyote? Sasa hizi mama uko salama? Baba uko salama? Hamna shida yote. Na dereva anaendesha kwa sheria. Yeah. Anapata sheria dereva wangu. Sawa. Basi endelea na safari. Haya, asante. Haya. Nasikia bwana. Mimi bwana mara nyingi naenda mjini. Okay. Mara nyingi niko mjini, kwa hiyo wananiambia hapa kidogo chochote kitu maji nini wanawasaidia sana. Hawanaga shida vizuri. Na mimi nimewaambia nyinyi hamnaga shida. Ni majirani wema. Sana sana. Tunajisikia vizuri sana kuwa jirani yako. Okay. Na tumejifunza roho ya ukarimu. Ya hilo la muhimu sana. Roho ya upendo sana. Which is very good. Asante sana. Basi ndio hivyo, Watanzania tumeomba kupendana. Asante mzee. Haya, upendo wa Tanzania ni upendo. Asante sana. Haya bwana. Haya. Na huu karimu tutaendelea kupeana. Sawa. Leo kwako, kesho kwangu. Kama ambavyo wewe umetukirimu na sisi pia tukija nyumbani tutakukirimu. Asante sana. Yes, asante sana. Haya kijana wangu, nakimbia kidogo. Haya, asante sana, asante. Haya, asante. Sawa. Weka pembeni. Weka pembeni. Wewe ndio unasema na wewe. Sema gani? Weka gari pembeni hapo. Hapo pembeni.
Ipi habari? Mimi. Naendeleaje? Ah, salama tu bwana. Ndio natoka sasa. Washa taa za mbele. Ah, ndio natoka. Nasema washa taa za mbele. Na kuona unatoka nasema washa taa za mbele. Ah. Jirani. Washa full taa za mbele nataka kuona. Washa full, hiyo ni full, washa full zote. Vipi? Maji ya kunywa amekupa hapo nyumbani? Mzee. Tuko kwenye majukumu sasa hivi. Ndio maana nakwambia vitu kuhusiana na gari, achana mambo ya maji ya kunywa. Naomba kuona fire extinguisher. Fire extinguisher naomba. Mimi hapa. Naomba fire extinguisher. Si nyumba yangu ile pale. Mimi siogelei kuhusu nyumba, naongea kuhusu gari. Sasa hizi ni issue ya gari. Achana mambo ya nyumba. Mimi natoka sasa hivi, tumeongea vizuri hapa. Au nafikiri nimekusahau? Ndio nashangaa hata mimi. Mimi nimepita hapa ukanisalimia. Sasa basi. Basi nini, hebu sikiliza, nakwambia let fire extinguisher. Umenisalimia vizuri pale ulikuwa kwa mguu. Sasa hivi umerudi kwa gari, mimi nimeingia kazini. Fire extinguisher. Na nyumbani unaenda unapumzika pale. Ndio tunaenda kupumzika, ndio. Nenda kupumzika, jana wametupa chakula, naomba fire extinguisher. Naomba kuona tai yango pia. Naomba leteni hapa. Hii binadamu mnabadilika hivi? Binadamu mnabadilika? Mzee, unapoteza muda. Hivi kijana. Kijana labda tuelewane. Kijana. Hey, kijana. Kukani hapa, sasa hizi. Dunia inabadilika hivi. Mzee, mbona unanisumbua? Mimi nakaa pale. Unakaa pale inahusiana nini? Nimekwambia nipatie fire extinguisher, nipatie triangle. Naomba na leseni yako nione. Gari ina makosa. Si nimepita hapa sasa hivi mimi. Ulivyopita ulikuwa una gari. Umepita sasa hivi una gari. Mimi nimeshaingia kazini sasa. Naomba hivyo vitu nilivyokuambia kwenye gari. Utachelewa kuondoka hapa kwa ujumla. Sasa mimi naenda kumwambia wife. Sasa nakusaidia yule unamjua?